don't want peace. Okay. I want problems always. Okay, okay. Okay, okay, okay. Hey! Okay, okay, okay. Sawa. Okay, wacha nakupigia, nakupigia. Ngoja kwanza kijana, kwani kuna raka gani? Unaona niko kwa simu, unasema nini? Baba, sema raka. Baba shaongea. Baba ameongea sasa tuko na raka. Baba ya nani? Kuna afisa ujui baba. Baba si mmoja Kenya. Mimi naitwa Exodus. Na mimi naitwa Batua. Shida ni? Tulikuwa tumekuja hapa. Kuomba kama unaweza ukatusaidia na teargas moja. Hatuna hakuna haja tu. Tungoje mpaka kesho iti ndio mandamano ndio murushe teargas. Kama unaweza tusaidia tunayo tuende kwa nyumba tuende tutumie kama ubani. Confused generation. Nasikia akili yangu, nasikia vitu zangu ama ni mnasema niwapatie teargas. Tunataka teargas moja. Tuende tuanze kuzoea mapema at least before kesho ifike. So mliambiwa askari anatembea na teargas. Wakati askari yao hata fundi utembea na nyundo iko na nyundo ya unaweza kosa wewe utembea na vitu zako za kazi ni moja tu kuna tunataka niko na swali nilisema hii Kenya watu wanacheza na kama nyinyi ndio wale vijana wawili nilisikia kutoka Madhari afande sasa hapo ndo nakosea ni maybe wewe ndio umetoka Madhari kujia teargas sasa maneno ya Madhari sasa sijui unatoka basha sema alafu hii teargas tunataka kwenda kufanyia nini sikutumia kwa nyumba kama ubani kesho mkirusha tushazoea. So nyinyi kesho mnataka kwenda mandamano. Okay, hata kama tujaenda. Unajua kama umebaki kwa nyumba na baba amesema wewe bado ni jangili. Wewe tu ni jangili. Wewe uende kwa barabara. Baba akisema amesema. Juu mlisema mmeshukisha unga na nilienda supermarket sijaona hiyo unga imemaanishwa imeshukishwa tu kwa mtandao. Sasa na hiyo unga itashukaje kama mnaenda mandamano? Si ndio ishuke. Ndio ishuke. Sasa mkienda mandamano si ndio unga itapanda? Ipande aje na tunaandamana. My friend, hiyo time yenye unaenda nayo maandamano, si afadhali uende ulime shamba? Hey, baba kiongea. Hata nyinyi mnatuambianga tuende tulime na nyinyi mlime. Yeah. Sisi tunafanya kazi ya kuwalinda. Sisi pia tunafanya kazi ya kuandamana, at least nyinyi mkule pia. Si hata unga ikipanda si umetupandia tu wote. Yeah. My friend, najua kiendelea hivi. Kuna place nitawapeleka pale. Eh, itakuwa poa. Sasa utakuwa umetusaidia sana. Tunateseka sana. Huku nje tunateseka sana hata tujakula siku tatu. Kama unaweza tupeleka huko unaweza fanya vizuri sana. Kwanza ni wapi? Hebu fanyeni hivi. Tokeni hapa. Sitaki kusikia. Sio tunataka teargas. Yeri tutoka na teargas. Hizo vitu zinanunuliwa na pesa zetu. Hebu tushike. Sio ni pesa yetu. Na nyumba hii kitu tunatoanga ushuru. Patia teargas. Pesa yenu. Yes, ni pesa yetu. Na unanunua moja ni pesa ngapi? Si atujui. Si atujui nyinyi ndio mnapata. Sasa ni pesa yako namna gani na hata ujui pesa ya kununua nayo pia. Afisa tupatie teargas. Sisi tunataka teargas. Baba alishasema kesho tuko kwa barabara. Tunataka kama utaki nisikuongeleshe hii street. Unajua unaishi karibu na sisi. Kama utaki nikuongeleshe utunyime. Sisi ni manduku. Msichukue sisi karao kama maadui zetu. Sisi ni manduku. Tunajua lakini tupendane. Tunajua lakini mambo ya maandamano sio ni kama ya afisa tu. Kenya tuwezi ishi kama tu. Sisi ndio tumechagua kuandamana. Eh. Sini sida yetu. Sini sida yetu. Na ukienda kuumia huko? Kwani tunaenda kuumia? Wewe unatuombea vibaya. Wewe kwani wewe ndio unataka kutumiza? Kama unataka kutumiza utuambie. Mapema tujue. Mimi sasa sijinda. Utushike ama utupatie basi kama utupatie teargas. Tushike ama utupatie teargas. Wacha nipotezea wakati tafadhali. Tushike ama utupatie teargas. Si hatutoki hapa bila teargas. Nataka niende na nyinyi sasa hivi. Eh, unaweza tusaidia sana. Tupeleke Kilimani. Leo kuna wanapika chakula poa poa. Tupeleke Kayole. Tupeleke sehemu zingine za ujinga. Tupeleke Kilimani. Afisa kwanza tuambie unatupeleka sehemu gani? Na wapeleka nini? Wapi? Tupeleke Kilimani. Na wapeleka Kayole. Kayole tuwe. Eti tupeleke twende Kayole. Twende Kayole. Tupeleke Kilimani. Unasema mtataka kuchukua. Twende nipeleke Kilimani. Kuna ya serikali. Siwezi kula na beba kwa mkono ya serikali. Yaani tuteseke hapa hivi hapa peleka sana tena kwa mkono. Peleka. Tupeleke hivi hapa. Afisa, tupeleka. Afisa.